Karibu katika simulizi za Faida Simulizi TV. Usisahau kusubscribe na kulike video zetu ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hizi. Siri ya kutisha iliyotoa uhai wa dada yangu. Kwanza shukuriwe Mungu muumba wa yote aliyetuweka hai mpaka kufanikisha kazi hii. Kwa jina naitwa Wazanda na miaka 27 na nimezaliwa mkoa wa Mwanza, wilaya ya Magu. Nimelelewa na baba yangu tu, kwani sikufanikiwa kumuona mama yangu, na hata kama ilitokea nikamuona, basi nisingeweza kumtambua kama ndiyo mama yangu kutokana na umri mdogo niliokuwa nao. Nyumbani kwetu tumezaliwa watoto watatu, mimi, dada zangu wawili. Wa kwanza aliyekuwa ni Tausiru na wa pili ni Nombo, na mimi ndiye wa mwisho, kwa jina langu ni Wazanda. Maisha yetu yalikuwa ya chini sana, kwani hata baba tuliyekuwa tumebakia naye alikuwa hajiwezi kwa chochote kutokana na hali yake ya uzee. Hivyo baadhi ya magonjwa ya uzeeni yalimwandama kiasi cha kupunguza nguvu kazi yake. Elimu yangu ni kidato cha 4 na nimesomea Mwanza Secondary School. Kutokana na hali niliyokuwa nayo kiuchumi na maisha, sikuweza kuendelea na masomo yangu ya kidato cha 5. Lakini kati ya dada zangu wawili, mmoja alibahatika kusomeshwa na wafadhili ambao walikuja shuleni kwao, na ikatokea fursa dadangu kwa bahati nzuri akafanikiwa kudhaminiwa. Nikiwa na miaka 16, dada yangu wa kwanza ambaye ni Usilu alipata nafasi ya kujiunga na elimu ya sekondari ya juu. Lakini dada yangu Nombo hakuweza kuendelea na masomo yake kutokana na kuwa na uwezo mdogo darasani. Dada yangu ambaye ni Usilu aliweza kufadhiliwa kimasomo hadi akamaliza masomo yake ya juu ya chuo kikuu. Tena kwa bahati nzuri alisomea nchi za nje. Hiyo ikampelekea kuwa rahisi hata kuajiliwa. Wakati huo dada yangu Nombo na mimi tukiwa sambamba na kuangalia hali ya baba yetu aliyekuwa bado anaumwa. Siku zikaenda, dada Nombo akachukuliwa na dada Usilu. Lakini baada ya muda tukapokea taarifa ya masikitiko, kwani dada Nombo alianza kuugua taratibu tangu aende kwa dada Usilu. Na dada Usilu kipindi hicho halikuwa haishi nchini, alikuwa anaishi Canada. Ikiwa jukumu langu kumwangalia baba yangu nyumbani, nilisikia tu kwenye simu dada Usilu akiniambia kwamba dada yako hali yake sio nzuri. Nilisikitika na kuona ni swala la kawaida, huenda ni kutokana na kubadilisha kwake mazingira. Lakini nikiwa bado mpweke na mhudumia baba yangu, sikujua hili wala lile, wala sikuelewa kipi kinaendelea. Usiku mmoja nikiwa nimelala, nilisikia simu inaita. Sikutaka kupokea kwani nilikuwa nimechoka na tayari ilikuwa ni usiku. Nikajisemea moyoni, kwani nani usiku? Lakini mtu yule hakuacha kupiga simu. Nilipokea na kuweka sikioni simu kivivu, na huku nikiwa na wengi la usingizi. Nilisikia sauti kwa mbali na upepo mkali ukivuma, na mtu huyo alikuwa akiita jina langu, Wazanda, Wazanda, Wazanda. Na kufa mimi. Nilishtuka usingizini na wenge lote kuniisha. Nilijisemea, mbona kama sauti naijua? Sio sauti ya dada Nombo. Nilijaribu kupiga simu ile, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa haipatikani. Nilijaribu tena mara ya pili, lakini sikufanikiwa kumpata tena yule mtu aliyekuwa amenipigia. Kutokana na hali ilivyokuwa, dada zangu hao waliokuwa naishi nchi za nje, niliamini yule mtu aliyenipigia atakuwa wa hapa Tanzania, kwani dada zangu wale wakitaka kunipigia mpaka niende internet cafe niwasiliane nao, siwezi kuwapata kirahisi. Asubuhi kulivyokucha nikamwambia baba kuna namba ilinipigia, na hata hivyo nimewakumbuka dada zangu. Alicheka akanambia nenda internet cafe kawasalimie. Na mimi hali yangu imeanza kuimarika, huko moyoni nikisikia uchungu, kwani ile hali ya dada Nombo sikuwahi kumwambia baba kutokana na magonjwa yake ya uzee. Niliamua kuitunza kama siri ili nisimpe pressure.
Wakati nikiwa njiani naenda, nilisikia tena simu inaita. Safari hii nikajisemea, sasa hivi napokea haraka, maana sina hata salio la kupiga. Nilipokea simu na kuweka sikioni. Nilisikia Wazanda, nisikilize kwa makini. Nilishtuka. Nilisogea pembeni kidogo ya barabara na kuanza kusikiliza. Na kweli ilikuwa sauti ya dada yangu Nombo. Akaniambia, unanisikia? Nikamwambia ndiyo, lakini nilipata wasiwasi. Kwani ile namba iliyonipigia iko Tanzania. Yaani ni namba inayosoma mtandao wa Tanzania na sio nchi za nje kama ninavyojua. Nilimuuliza, dada, kwani uko Tanzania? Aliniambia hilo halina maana, nisikilize. Mimi nilipo ni marehemu. Nilishtuka na kudondosha simu. Nilichukua simu kwa uoga huku mikono yangu ikinitetemeka. Nilisema, halo dada. Sikupata jibu lolote kutoka upande wa pili. Niliangalia simu yangu, kwa bahati mbaya ilikuwa imeshakatika. Nilirudi nyumbani tena, hata safari nilokuwa naenda niliahirisha. Nilimkuta babangu akiniangalia kwa hasira na huku machozi yakimtoka. Nikamkimbilia, baba, kuna nini? Akaniambia, hakuna tena njia ya wokovu. Nilishtuka, kwani simu ninayotumia kuwasiliana na baba ndiyo simu nilionayo mimi. Kwa nini baba alie au atoe machozi? Na kwa nini aniangalie kwa hasira? Na kwa nini aniambie njia ya wokovu hakuna? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Usisahau kusubscribe na kulike ili kupata mwendelezo wa visa hivi. Msimuliaji wako ni mimi, Felista Faida. Karibu tena.